Karibu tena Bonson Tech Media, na leo nataka ni kuelekeze njia kuu tatu zitakazo kuwezesha wewe kuunlock au kuondoa Gmail account kwenye Infinix yoyote ile yenye Android 11, 12 au Android ya 13 bila kutumia PC. Njia hizi zinafanya kazi 100%. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha unafuata hatua zote kuanzia mwanzo hadi mwisho bila kuruka hatua yoyote. Bila kupoteza muda tuanze. Njia ya kwanza. Kwanza kabisa utachagua lugha kisha utapiga next, utachagua nchi yako kisha utapiga next, kwenye kuweka line utapiga skip na tutaenda hadi sehemu ya connect wifi. Hakikisha una strong wifi na kama haujui jinsi ya kuconnect simu yako na wifi basi nina video kwenye hii channel inayoelekeza jinsi ya kuconnect simu na wifi. Na kisha connect automatically itakuleta hapa kwenye operation instruction, piga next. Kwenye terms of use shuka chini kwenye hicho kiboma weka tiki na shuka chini piga next. Itaload kwa muda kidogo kama sekunde 2. Tutaisubiri, tutapiga don't copy. Ikimaliza kuloadi, tutashuka chini sehemu iliyoandikwa use my Google account instead. Kisha hapa tukipiga next, utaona inatuomba Gmail account. Na sisi hii mail hatuna, kwa hiyo tutarudi hadi ile sehemu tuliyo connect na wifi. Kisha fika hapa, nenda juu kabisa kwenye sehemu ya kushare QR code utabonyeza, kisha utashuka chini sehemu ya nearby, utabonyeza hapo, uta turn on hiyo sehemu iliyoandikwa need help sharing chini kabisa, bonyeza hapo. Kisha fungua, utapanda juu kwenye vidoti vitatu, utavibonyeza hivyo vidoti, nenda juu hapo sehemu ya share article, kisha bonyeza, itakuletea hizi icon shortcut. Nenda kwenye Gmail ya ibonyeze kwa muda wa sekunde 2 bila kuachia. Na kisha ibonyeza itafungua automatiki, nenda sehemu ya notification, nenda hadi chini kwenye additional settings in the app. Kisha bonyeza, baada ya kufungua bonyeza juu kwenye vidoti vitatu, kisha bonyeza help and feedback. Shuka kwenye hiyo baa ya search, kisha andika herufi D alafu search. Ikisha kuletea matokeo utachagua hiyo ya kwanza kabisa utaibonyeza. Tap to go to application settings. Ukibonyeza itafungua na itakuleta hapa kwenye app list. Nenda hadi sehemu iliyoandikwa settings. Kisha bonyeza shuka hadi chini sehemu iliyoandikwa open na kisha ibonyeze. Na ukiangalia hapo juu utagundua simu yetu ni Infinix Smart 7 HD. Kwa kama na wewe smartphone yako hapo ni Smart 7 HD, basi njia ya kwanza itafanya kwako kazi kwa 100% kabisa. Shuka chini hadi sehemu iliyoandikwa special function, bonyeza hiyo sehemu, naenda kwenye accessibility. Na kisha fungua, naenda sehemu ya juu kabisa accessibility menu, bonyeza hiyo accessibility menu shortcut. Afu utabonyeza allow kuruhusu. Na ukisharuhusu utaiona hii shortcut button imekuja. Na ukikibonyeza utaziona hizi Google Assistant shortcuts kama unavyoziona hapa. Baada ya hapo tutarudi nyuma mara 3 hadi sehemu ya settings. Kisha tutaenda sehemu ya app management. Tukishaifungua tutaenda kwenye app list, kisha utapanda juu kwenye hizi button 3, utabonyeza na utaenda sehemu iliyoandikwa show system. Na utashuka hadi sehemu iliyoandikwa Android setup. Ukishaibonyeza tutaenda kwenye force stop, tutabonyeza kisha tutapiga okay. Baada ya kumaliza kuistop hiyo, utarudi tena nyuma hapa kwenye app list na utashuka chini kuitafuta Google Play service. Ukishaipata Google Play services utaibonyeza, ikishafungua naenda kwenye disable. Bonyeza alafu ruhusu disable app, lakini pia pembeni yake piga force stop. Na ukishamaliza utarudi nyuma tena hatua 2 mpaka hapa kwenye app management. Shuka chini sehemu iliyoandikwa default apps, ukishaifungua hiyo sehemu naenda kwenye home app, kisha bonyeza XOS launcher. Automatic itakuleta kwenye kuselect language, piga next. Piga next tena. Kuweka line skip. Tutaenda tena hadi kwenye sehemu ya kuconnect wifi, na ile wifi tuliyoiconnect tutaiondoa alafu tutaiconnect tena. Na kuiondoa kwake utaibonyeza bila kuachia kwa muda wa sekunde 2, kisha itakuletea machaguo, utashuka chini sehemu iliyoandikwa forget. Na baada ya hapo utaibonyeza alafu utaweka password za hiyo wifi tena ili kuliconnect. Ikishamaliza kuconnect utapiga next hapa kwenye term of use, kama kawaida hicho kiboma utaweka tiki afu utapiga next. Getting your phone ready, tutasubiri kama sekunde 2, baada hapo utapiga don't copy. Sasa hapa inatuambia checking for updates, na hapa ndipo zile Google Assistant shortcut zinaenda kufanya kazi. Chini ya simu utaona hicho kibatani cha kijani, ukikibonyeza hicho kibatani cha kijani kitakuletea hizi Google shortcuts. Na zikishakuja
bonyeza assistant. Ukisha bonyeza assistant, bonyeza kibatani cha kijani, bonyeza assistant. Bonyeza kibatani cha kijani, bonyeza assistant. Bonyeza kibatani cha kijani, bonyeza assistant. Okay, ukiangalia utaona kuna sehemu imeshakuja hapa. Utapiga pembeni, utashuka chini sehemu iliyoandikwa use without Google account. Kisha ibonyeza itakuleta hapa. Utapiga kimshale kuingia, utachagua lugha unayoitaka. Sisi tutaenda na English, Google Go, tutapiga dani. Ikishafungua hii window, bonyeza hicho kimtu kinachoonekana. Kisha shuka chini hadi sehemu iliyoandikwa help. Bonyeza hiyo sehemu. Bonyeza hicho kibatani cha home chini kabisa mkono wa kulia wa simu na kitakurudisha nyumbani hapa kwenye upande wa Google. Bonyeza hiyo icon ya YouTube. Piga enable. Ikishafungua chini kabisa mkono wa kushoto wa simu, bonyeza hicho kikufuli ku enable. Tutarudi tena nyuma hadi hatua 4 hadi sehemu ya checking for updates. Tutaiacha iload kwa muda. Ya, ukiona hivi tayari mambo yameshaanza kupendeza, tutapiga more, accept, okay, getting your phone ready. Kwenye kulogin tutapiga okay, tutaskip. Transfer data tutaskip, tutapiga next, getting your phone ready, XOS. Yep, na kitu kimetik. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza na imefanya kazi kwa 100% kabisa. So kama hiyo njia haijafanya kwako kazi, twende tukaangalie njia ya pili. Okay, kama unavyoona simu yetu tayari ukiangalia juu ina lock kwa maana imelokewa na email account. Tutakachokifanya tutapiga start. Tutachagua nchi tunayotaka. Kisha tutapiga next. Na itatuleta sehemu ya kuconnect wifi kama kawaida. Nenda ka connect wifi yako na kama kawaida hakikisha una strong wifi. Ukishaweka password connect na ukishamaliza kuconnect itafungua automatic mpaka kwenye terms of use. Shuka chini uweka tiki kwenye hicho kibox, afu piga next, getting your phone ready. Piga don't copy. Usipige next, piga don't copy. Verify pin, sisi pin hatuzijui, kwa hiyo tutasema use my Google account instead. Piga next. Yes, kama unavyoona inatuambia verify your account. Inatuomba email account na sisi email hatuna. Tutarudi mwanzo kabisa wa simu yetu. Sasa hapa tutaenda kuweka line ambayo ina pin. Line ambayo umeifunga kwa pin au PUK na si vinginevyo. Zingatia hilo. Utachukua line yako utaidumbukiza ndani ya simu. Na ukishaiweka tu itakuomba pin. Hii ndio hatua muhimu sana katika njia ya pili. Fuatisha kila ninachokuambia hapa. Ukishaweka hiyo line, chukua pin yako ya kutolea line na nenda kaitoa hiyo line. Na ukishabonyeza kuitoa hiyo line mara moja bila kuchelewa, bonyeza button ya kuwasha na kuzimia simu yako. Haubonyezi kwa maana unataka kuzima, button ya kuzimia unaibonyeza mara moja tu. Kwa hiyo huku kisha bonyeza ile line itoke. Hapo hapo unabonyeza na button ya kuzima na kuwashia mara moja. Na hauishikilii button kama vile unataka kuzima simu, ni ile unabonyeza tu mara moja basi. Ukishamaliza kubonyeza, utashusha hii window ya simu yako na unachotarajia ukione ni hii hapa, Android setup. Na kama Android setup haijaja, basi rudia hiyo process mpaka itakapokuja. Nadhani nimeeleweka. Okay, sisi Android setup yetu ishakuja, tutatoa line kama kawaida na tutaendelea na process zingine. Kishamaliza, naenda kwenye simu yako hapo kwenye upande wa Android setup, swipe kwenda mkono wa kushoto mwa simu yako kama hivyo, alafu itakuletea hichi kidude cha settings, kibonyeze. Ukishakibonyeza kitakuleta upande wa settings. Shuka chini hadi sehemu iliyoandikwa setup. Bonyeza hiyo sehemu ya setup, kisha bonyeza, nenda upande wa sound. Kwenye upande wa sound shuka chini hadi sehemu iliyoandikwa add ringtone. Ikishafungua juu mkono wako kulia hivi vibatani vitatu vibonyeze, nenda sehemu iliyoandikwa drive. Hiyo sehemu iliyoandikwa drive ibonyeze bila kuachia, alafu itafungua yenyewe kama hivyo. Ukishafungua itakuleta kwenye app permission. Juma simu yako bonyeza hiyo button ya search. Kisha andika neno settings. Alafu utashuka chini kuitafuta settings, utaibonyeza. Ikishafungua mkono wako wa kushoto chini, nenda kwenye sehemu iliyoandikwa open, fungua.
Kisha itafute sehemu iliyoandikwa app management. Fungua hiyo sehemu na nenda sehemu iliyoandikwa app settings. Alafu shuka chini sehemu iliyoandikwa X share main. Ukishaifungua, shuka chini bonyeza open. Piga agree, bonyeza sehemu iliyoandikwa while using this app. Utaswipe kwenda mkono wa kulia, utapiga huo mshale kuingia. Hapa kwenye enter tutasikilizia kidogo. Na hapo sasa ndipo tunapoleta simu nyingine. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na simu nyingine pembeni ambayo hiyo simu kwanza inatakiwa umeconnect na wifi, kwa maana ya kwamba una bando kwenye hiyo simu, na utaenda kwenye Play Store na utatafuta kitu kinaitwa XShare app. Hii app ndio tunaenda kuinstall. Kisha andika XShare app, utaiona imekuja na hivi ndivyo inavyoonekana. Kwa hiyo zingatia muonekano wa hiyo app, usije ukadownload kitu kingine kabisa. Ikishamaliza kudownload itainstall, na ikishamaliza kuinstall tutaachana nayo. Turudi tena mwanzo tuone kama kweli imeinstall. Tuitafute hapa kwenye simu yetu. Yes, kama unaona hii hapa tayari tumeinstall. Baada ya hapo sasa tuitafute Google Chrome. Hii hapa tuifungue. Kwenye Google Chrome kuna APK tutakazoenda kuzidownload. Ya kwanza inaitwa Google Account Manager 9 APK. Zingatia hilo jina. Unapokuwa una search kwenye Google Chrome yako, utabonyeza hiyo link ya kwanza kabisa itakayokuja. Ikishafungua utaenda sehemu hii inayosema click to start download. Na itakuletea hii primary download, bonyeza hiyo primary download. Ukishamalizana na hiyo ya kwanza, rudi tena nyuma. Bonyeza sehemu ya kusearch kwenye hii Chrome, andika neno FRP bypass APK. Na ukishamaliza, piga enter, zitakuja linki kibao, lakini linki tunayotafuta sisi ni hii hapa. Iangalie hii linki vizuri, ukishaibonyeza itafungua na itakuleta hapa. Hii website inaitwa Malavida. Bonyeza hiyo sehemu ya kudownload, kisha bonyeza tena mpaka ianze kudownload. Ukiangalia juu imeleta hapo inakuambia download two files. Tutakachokifanya tutaenda kujilizisha, je, kweli hizi zina download? Kwenye upande wa Google Chrome bonyeza hiyo alama nyekundu, zitakuletea machaguo. Shuka chini sehemu iliyoandikwa downloads, bonyeza hiyo sehemu, na ukiangalia utaona kumbe kweli zilikuwa zina download. Ya kwanza tuliyokuwa tuna download ni Google Account Manager, na ya pili ilikuwa ni FRP bypass APK, na zote zimemaliza kudownload kama unavyoona hapa. Okay, baada ya kujiridhisha na hilo, basi tutarudi tena mwanzo mwa simu yetu. Lengo la kudownload XShare na kudownload hizi APK ni nini? Tunahitaji kutumia XShare kushare hizi faili tulizozidownload kutoka kwenye hii simu ya pili kuleta kwenye hii simu yetu tunayo unlock. Hilo ndilo lengo kubwa. Sasa tutaenda kuitafuta XShare kwenye hii simu namba 2. Tuta agree and continue. Kwenye upande wa location tutasema while using this app, tutabonyeza, tuta cancel hizo ads. Nenda juu kabisa mkono wa kulia utaona sehemu imeandikwa send, bonyeza hiyo sehemu. Kisha bonyeza grant permission. Shuka chini alafu iruhusu hiyo XShare. Shamaliza utarudi, alafu nenda sehemu iliyoandikwa files. Ukishabonyeza sehemu ya files, tunaenda kutafuta zile APK tulizo download, na hazitakuwa sehemu nyingine isipokuwa kwenye downloads. Kwa hiyo tutatafuta downloads ilipo, ambayo ndo hii hapa, na hizo faili zetu ndo hizi hapa. Tutaweka tiki kuziselect, kisha tutabonyeza send. Baada ya hapo sasa tutarudi kwenye simu yetu tunayo unlock. Tutapiga enter. Tutaenda kwenye sehemu ya kureceive, kupokea. Huku tulituma, kwa hiyo huku tunaenda kupokea. Tutapiga allow. While using this app, tutaruhusu hiyo, italeta sehemu ya kuskani. Tutarudi kwenye simu yetu ya pili, tutapiga allow, itatushusha hadi chini tena, tutairuhusu hiyo XShare kwa mara nyingine, afu tutarudi. Utapiga tena allow ya pili hiyo, tutairuhusu tena hapo chini hiyo XShare, afu tutarudi. Moja kwa moja, itakuletea hizi QR code. Ukiangalia huku tuna upande wa kamera, kwenye simu yetu tunayo unlock, tutachukua simu yetu, tutaskani hizo QR code kama hivyo. Hapo imemaliza kusikani na inatuma zile faili tayari. Kwa tutasubiri imalize kutuma. Kama unavyoona tayari faili zetu zimekwisha kutumwa. Na hii sasa hatuna kazi nayo. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake ya msingi. Tunarudi sasa kwenye simu yetu ambayo tuna unlock. Kwa kuwa faili zetu zimeshaingia, basi tutarudi nyuma hatua 4 hadi huu upande wa settings tena. Na unapokuwa unarudi nyuma, zingatia hatua ili usije ukawa unapitiliza. Maana ukiwa unapitiliza kuitafuta tena hiyo sehemu inaweza ikawa kazi.
Okay, tutapanda juu kuitafuta sehemu iliyoandikwa FRP bypass na hii ndio moja ya APK tuliyodownload. Ukishafungua shuka chini naenda kwa open, itakuomba password, wanaenda juu kwenye hizi button tatu, bonyeza hiyo option itakayokuja kisha piga okay. Bonyeza kwenye upande wa email. Kwa hiyo hapa tutaenda kuweka email. Kwa hiyo hakikisha hapo ulipo una email ambayo unajua password zake. Kama hauna basi fungua email ambayo ukishafungua hakikisha unakariri password zake, na kama unayo tayari basi nenda ka login hapa. Weka email na weka password zako kisha login. Okay, tayari tumekwisha kuweka password na tuna login kama hivi, itaload na itaturudisha hapa kwenye FRP bypass. Sisi tutarudi tena nyuma hatua tatu hadi sehemu iliyoandikwa accounts ili tukaangalie je kweli ile email tuliyoadi ipo. Okay, hii ndio email tuliyoiweka na kweli ipo. Kwa na wewe ukishaweka hiyo email, ukisha sign in hiyo email, rudi uhakikisha kwamba hiyo email kweli imefanikiwa kuingia au umefanikiwa kusign in. Ukishajiridhisha basi utarudi hadi sehemu iliyoandikwa app management. Ukishaifungua nenda sehemu ya app settings, na baada ya hapo tutaitafuta Google account manager na tutaenda ku uninstall. Bonyeza ku uninstall na tutaiondoa hiyo Google account manager. Na baada ya kumaliza ku uninstall basi tutarudi mwanzo kabisa wa simu yetu tena. Na tutastart, tutaingia tena, tutachagua nchi, tutapiga next, tutaenda kwenye connect mobile network, tutaskip, tutacheki hicho kiboksi, tutapiga next. Don't copy. Ukiangalia hapo juu inatuambia account added na hapo ndo email tulioi add kule. Hiyo ni ishara nzuri, kwa tutapiga next tena chini. Italodi kwa muda na tutashuka chini, itatuletea more, tuta accept, tutapiga no thanks, anything is, no thanks, skip anyway, okay, start. Hola. Okay, njia ya pili imefanya kazi 100% na tumefanikiwa. Bado hujafanikiwa? Usijali, I got you. Twende kwenye njia ya tatu, funga kazi. Okay, kwenye njia ya tatu kama kawaida, tutachagua lugha, tutapiga next, tutaenda kuchagua nchi, tutapiga next, na tutaenda kwenye upande wa kuconnect wifi kama kawaida. Kitu cha kuzingatia unapokuwa una bypass simu, hakikisha una access ya wifi. Kwa hiyo unaweza ukawa na simu pembeni ambayo inaweza ikakurahisishia wewe kuconnect simu yako na wifi. Ukishamaliza kujaza password basi connect, na ikishamaliza kuconnect tutaingia moja kwa moja, tutapiga next, tutacheck hicho kiboksi, tutapiga next, getting your phone ready. Yes, don't copy. Verify pin. Sisi hatuzijui hizo pin. Tutasema use my Google account instead. Tutabonyeza tuone je, hii simu imelokiwa kweli na email au tunajidanganya tu. Okay, kama unavyoona inatuambia verify your account. Hatuna email sisi. Kwa hiyo simu imelokiwa pia. Tutarudi tena nyuma mwanzo kabisa mpaka hapa kwenye sehemu ya kuselect language. Na safari hii, njia hii inahusisha TalkBack. TalkBack ni moja ya programu ambazo ziko kwenye simu nyingi sasa hivi za Android, ambapo ukiruhusu basi kila unachokuwa unakifanya kwenye simu kunakuwa kuna kimtu kinaongea au kunakuwa kuna sauti unaisikia. Kwa hiyo ukibonyeza contact utasikia contact. Kila utakachokuwa unakifanya basi kuna sauti inatoka inataja kile kitu unachokifanya. Sasa tunaenda kuiwasha hiyo TalkBack, na kuiwasha kwake tunabonyeza kwa pamoja button ya kupandisha na kupunguza sauti kwa muda kama wa sekunde 4 hadi 5. Ukishaminya hizo button basi window hii itatokea ya ku turn on TalkBack, ya kuwasha au kufungua hii TalkBack. Hautaenda kutouch sehemu yoyote hapo ili ku turn on au kuiwasha. Utakachokifanya utabonyeza tena hizo hizo button ya kupandisha na kupunguzia sauti kwa pamoja kama ulivyofanya mwanzo, na hapo automatic utakuwa umemaliza ku turn on TalkBack au kuiwasha hiyo TalkBack. Okay, baada ya hapo pangusa kwenye kioo chako kama unachora J au L iliyogeuka. Nadhani nimeeleweka hapo. Kama uelewi basi angalia hapo kwenye screen yako kinachofanyika. Na ukishafanya hivyo itatokea hii window. Alafu wewe utapiga while using the app.
alafu piga chini sehemu iliyoandikwa use voice commands. Sasa ukisha turn on au ukisha bonyeza hiyo use voice command, ina maana hapa unaenda kuiamulisha simu kwa kutumia sauti, sio kwa kubonyeza. Unaiambia na inafanya unachoiambia. Bahati mbaya sana hizi simu ni chache zinazoelewa Kiswahili. Kwa hiyo hapa kinachoenda kutumika ni Kiingereza. Na simu ikiwa hivi, wewe tamka neno hili hapa, Google Assistant. Hivyo tu basi, alafu utaona kitakachotokea. Ikikuletea hivi, naenda kabonyeza tena zile button mbili kama mwanzo ulivyofanya ulipokuwa ukiwasha talkback. Yes, na ukishabonyeza itakuleta hapa, shuka chini kwenye hicho kimaiki. Bonyeza hicho kimaiki mara moja tu, alafu sema neno hili, open settings. Ukishaongea tu hivyo yenyewe inafungua moja kwa moja. Kwenye upande huu wa settings tutashuka chini hadi sehemu iliyoandikwa special function. Ukishaifungua inaenda kwenye accessibility, kishafungua accessibility, tunaenda ku turn on au kuwasha accessibility menu shortcut. Tunaenda ku turn on zile Google Assistant. Kwa hiyo ukiangalia processes zote za ku bypass hizi simu za Infinix, lazima tuwe na ile Google Assistant shortcut. Na ukishamaliza ku turn on zile shortcut, unazipataje sasa? Hapa unapangusa kwa kutumia vidole viwili kwenda juu, kama hivyo unavyoona kwenye screen yako hapo sasa hivi. Na hizi ndizo shortcut ambazo tumezitani on, ambazo tulikuwa tunazitafuta. Hii ni moja kati ya hatua nzuri na ishara nzuri. Tutarudi sasa hatua tatu mpaka hii sehemu ya settings tena. Tutaenda sehemu ya app management, kisha tutabonyeza app list. Juu mkono wa kulia tutabonyeza hivyo vidoti vitatu, alafu tutachagua show system. Sim tutaenda hadi sehemu iliyoandikwa Android setup. Tukishaifungua tutashuka chini mkono wa kulia, tutabonyeza hiyo force stop, kisha tutapiga okay. Tutarudi tena nyuma tu moja kuitafuta Google Play services. Mbali hii hapa tutaifungua, tutaenda kupiga force stop, na pembeni yake mkono wa kushoto tutapiga disable. Na force stop hakikisha ume stop na imekuwa inactive kabisa. Tukishamaliza hilo zoezi tutarudi tena kwenye upande wa talkback, tuta close. Tushamalizana nayo. Tukishafika hapo upande wa language, sasa tutapiga next. Kwenye nchi tutapiga, tutachagua nchi, tutapiga next. Hapa kwenye terms of use tutakubali, kisha tutapiga next. Getting a phone ready, just a second. Tutaisubiri imalize kuload. Jaribu kila njia, na imani hizi njia tatu zitafanikisha kabisa lengo lako. Chini kabisa mkono wa kushoto utapiga don't copy. Sasa kwenye hii hatua ndo huwa tunahitaji zile accessibility menu shortcuts au Google Assistant shortcuts. Kwenye simu zingine huwa kuna button ambayo inatupa hizo shortcut, lakini kwenye hii tutaswipe au tutapangusa kwa vidole viwili kwenda juu, na hizo shortcut zitatokea kama hivi unavyoona kwenye simu yako hapa. Unaona eh? Na zikishatokea naenda kabonyeza assistant. Hiyo hapo. Pap, pangusa tena, mwanza assistant. Yes, paka itokee hiyo Google Play service required, alafu unashuka chini unabonyeza hiyo settings. Kwa utashuka hadi chini kwenye upande wa storage and caches utabonyeza hapo, alafu utabonyeza hiyo hicho kitufe cha kufuta kwenye clear caches. Kisha maliza utarudi, utaenda kwenye force stop, utapiga okay. Kwenye kudisable utabonyeza tena. Tutaenda tena kwenye upande wa storage and caches, tuta clear caches, tuta clear storage. Utaenda kwenye ku clear all data, utabonyeza, utapiga okay. Checking for updates. Yep, hii ni ishara nzuri. Tutashuka chini, utapiga accept. Okay. Getting your phone ready. Yeah. I say simu yetu kama unavyoona tumefanikiwa. Hii njia ya tatu na yenyewe imekuwa ni super 100% imefanya kazi. Video hii sio kwa ajili ya kujifurahisha, bali ni ya kukusaidia wewe na kukuwezesha kufanikiwa lengo lililokusudiwa. Ya, kama unavyoona njia zote tatu zimefanikisha lengo la kubypass au ku unlock Infinix hizi. Kwa Infinix yote nitakayokuwa Android 11, 12 au 13, basi bila shaka yote hizi njia tatu zitafanikisha lengo la ku unlock simu yako ulionayo hapo. Mimi sina la ziada. Kama umependa video hii, basi usiache ku comment, ku like na ku subscribe kwenye channel yangu. Hadi wakati mwingine, stay safe.